nataja bwana. Kwa jina naitwa fulani, mimi ni mzazi wa fulani fulani. Kiukweli nafurahi kwa hatua ambayo amefikia, ya hatua ambayo hata mimi kama mzazi nilikuwa naisubiria kwa hamu. Huyu ni mtoto ambaye mtoto wangu labda wa fulani tumeishi naye kwa muda huu, na pia nilikuwa napenda vitu hivi, na mimi kama mzazi hata wanangu kuelekeza kwa mtoto, lakini maana yao ni kwamba kile unachojisikia kuongea juu yao umejuaje kimwongelee. Huyo anayeongea huyu jamaa anayeongea DMC. Stand by. Then action. Angalia huku. Kwa nguvu. Sekondari. Akaingia mpaka vyuo. Ninafurahi kwamba namshukuru Mungu kwamba nimekuza mtoto. Na sasa hivi hapa alikuja kuniambia kwamba nimepata mchumba. Mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa, natamani niwe na mwenzangu. Usia ni kwamba kuoa si kazi ndogo. Ni jambo ambalo linakufurahisha, lakini linahitaji utulivu. Linahitaji upendo. Kwa hiyo ninamshauri mwanangu kwamba atakapokuwa na mwenzake ategemee kwamba upendo ndio kitu kikubwa ndani ya nyumba.